Mabuja kutujengea soko. Very good. Very good. The 3D render for the outline of the market. Here we have the layout. This is the ground floor, which will hold 120 traders. Yes, within. Rais sasa amefungua ile panzi. Mheshimiwa Rais sasa tenda kuvuja ardhi. Haya basi tumshangilie rais. Tunaona basi kuvuja ardhi kumetendeka. Wapi makofi ya rais? Thank you, Your Excellency.